Characters paka majina. Paka majina. Hapa ni Galilaya, hapa ni Judea, Bethlehem. Naam. Ulikuwa na kamati ya security ambayo ina involve paka ma ex. Nataka utupe hiyo picture. Bwana kule mahali kakuwa paka. Watu wanafanya operation kama kuna serikali ya kivyake. Kule mahali kulikuwa kuna serikali ya kivyake. Unapoenda kinyume na ile sheria ambayo imewekwa kule, unatumiwa mzee mmoja ama wawili. Wanakuja wanakuambia shida ni nini, na kama mambo ya huku huwezani usingekuja. Na ilikuwa kukimbia kule, nataka trick ingine kali sana. Maana ulikuwa unafuatiliwa ile vya ajabu. Na ilifikia wakati kwamba huwezi toka kuja mjini. Kwa mfano sisi ilikuwa tuna makazi yetu huku, tuna bado tuna vitu zetu, ilikuwa huwezi pua hiyo nafasi. Ilifikia wakati wenye walikuwa na mambo yao huku walikuwa wanakaziwa. Hadi walikuwa wanapigia simu jirani ama mtu kama mimi mwenye nimeachana hiyo imani, ananiamini, anaambia enda mahali fulani, utaona jamaa, tulifanya biashara na yeye. Umhakikishie tu kwamba kwa hiyo namba ninompigia nayo mapeni yangu nitapata. Maana wakati wa kutengenezwa ile security ilikuwa ni wakati wa hatari sana. Maana tuliona ni jamaa wenye walikuwa wana ujuzi, maana ni watu ambao walifanya kazi serikalini. Mambo na security tulikuwa pale, kuna soldiers, kuna wale Kenya Police ambao wameresign, kuna GCU wanajeshi wa kukule, hata kuna mmoja tulimshuhudia yeye ni alikuwa ni Air Force kabisa. Na wakati huo ulikuwa ukienda kule, ile hiyo security ikikushinda kurudi huku manyumbani ni ngumu. Ila sasa ukishapona ukirudi, utamani kurudi tena kule kwenda kufuatilia mtu yeyote mwenye anakuuma ama kwa moyoni mwako na ungependa kumuokoa. Sehemu ya kwanza ya makini nilikuwa naishi inaitwa Galilaya. Inaitwa Galilaya, na hiyo ndio mji wa kwanza wa huko Shakahola. Maana ilikuwa imejaa sana watu wa Malindi. Watu wa Malindi walikuwa pale Galilaya, ndio walikuwa wako karibu na Makenzi pale. Na baadaye kukaja watu kutoka Mombasa, na wakaanzia Judea kwenda juu. Kaja na wengine wa Nairobi, Bethlehem, kuna hao wa Capernaum, watu wametoka Kisumu, Malaba. Na maombi ilikuwa inaanza tu kijimbo mahali kama hapo Galilaya, maombi ikaanza. Na huwa ni furaha sana maombi imeanza, na tunasikia basi huko wamjua mtu fulani wewe, sababu kuna wale ambao walikuwa bado wanakuja mjini na tunaana wao. Vipi ndugu yangu, huko si utoke, hiyo hatari huioni wewe? Tangu hiyo 2016 balaa ilipoingia, leo hii imeingia ni mwaka wa 4 wa 5 huu, mambo ni haya, si utoke huko? Nitatoka, lakini sasa unaona kutoka